Hapa, kinyo. Eh, usabe hiyo. Alafu asante na jagua. Naona kadebo na nini naga nyekwa ndio raina kiapo. Ah, acha hiyo. Acha hiyo. Acha hiyo. Acha hiyo. Acha hiyo. Mimi nijaribu kumuuza. Acha. Hapana. Mimi nijaribu kumuuza na ni ngumu sana. Ah. Ni ngumu. Ah, yuko hapa. Ah, thank you, Baba. Ah, thank you, Baba. Ah.